Hello Tanzania, hello Zanzibar. Kwa majina ni Kasim Suleiman, ni mkurugenzi wa Zoi. Zoi ni kituo ambacho kinafundisha lugha za kigeni na lugha tunazosomesha ni tofauti tofauti. Vile vile tuna kozi za kompyuta tofauti tofauti. Niseme tu kwa nini uchague Zoi na si sehemu nyingine, ni kwa sababu Zoi ipo kisasa zaidi na ina walimu waliobobea katika ufundishaji wa hizi lugha. Lakini pia mandhari yake ni nzuri kabisa kwa sababu ni jengo ambalo la kisasa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri, ni mazingira ambayo ni mazuri. Wazungu wanasema ni conducive environment kwa ajili ya kujifunza lugha hizi. Niseme tu kwamba tunafahamu kwamba utalii ni moja kati ya kitu kinachoingiza sana fedha za kitalii hapa nchini na kuna ajira nyingi sana katika utalii. Kwa hiyo kutaka kujifunza hizi lugha unaweza kupata fursa tofauti tofauti. Lakini pia mbali na fursa hizo, kama unavyofahamu kwamba lugha zinaingia kila eneo. Kwa wale ambao labda ni wafanyakazi na wangependa kuongeza uwezo wao katika masuala mazima kujua lugha, ni vyema ujiunge Zoi uweze kupata mafunzo ya lugha hizi na kuweza kujiboresha zaidi katika shughuli zako za kiajira na kadhalika. Lakini niseme tu kwamba tumesaidia wengi na tunaendelea kusaidia wengi. Kaka, dada, mtoto, unakaribishwa Zoi. Lakini cha kuongezea, Zoi tuna madarasa maalum kwa watoto, vijana, watu wazima. Hivyo basi, mhusika anawekwa kwenye darasa analostahili kuwekwa kulingana na umri wake ili kuweza kujipatia masuala mazima ya kielimu hayo na kadhalika. Hivyo ni kukaribisheni sana Zoi, na kikubwa zaidi tunasajili wanafunzi wapya kwa msimu mpya. Kwa hiyo mnakaribishwa sana Zoi. Asanteni. Zanzibar Opportunity Institute, connection to development.